Hello, wadau wetu. Kwa jina naitwa Safi Happy. Mimi ni msanii toka VID Film Production. Najua wengi wananifahamu. Na wengi wameshaona movie zangu zilivyo. Leo nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwakaribisheni kwenye uzinduzi wa filamu ambao utafanyika tariki 31 mwezi wa 3. Na uzinduzi utafanyika Scoping. Scoping ni sehemu ambapo ni karibu na Olbo. Kwa wengi wanafahamu Olbo. Olbo ndio mji mkubwa sana, lakini Scoping ni karibu na Olbo kidogo. Na filamu ambayo itaonyeshwa siku hiyo ni filamu ya Queen. Mimi mwenyewe nimecheza ndani. Mimi mwenyewe ni msanii ambaye nimecheza mle ndani, nimeonyesha utundu wangu mle ndani, nimeonyesha kila kitu mle ndani. Filamu hiyo yenyewe inaongelea kuhusu mambo tofauti. Inaongea kuhusu usaliti, inaongea kuhusu utamaduni wetu wa Afrika, inaongea kuhusu mambo mengi. Nisije nikawamalizieni uroda wote hapa. Na filamu nyingine ambayo itakuwepo ni filamu ya Cloud. Ni msanii maarufu wa Bongo Movie ambaye anaishi Sweden, lakini siku zote huwa anachezea Tanzania. Na filamu yake inaitwa Usijisahau. Kiingilio ni krona 100, kwa VIP ni 200. Na watu wakija watu watatu wanalipa 500 kwa jumla. Chakula kipo, kuna pombe, kuna champagne, kuna vin, kuna soda ambao wanakunywa soda, kuna maji. Wale wenye kupenda kubanjuka sasa, kuna mziki ambao DJ mwenyewe mnamfahamu, na atakuwepo pale, atawapeni kila kitu mnachohitaji. Karibuni mje muone, mje mburudike, mje mfurahi, tucheze pamoja ili kila mtu ajisikie yuko uhuru. Na kumbuke pia utamaduni wetu, sisi ni wa Afrika, na kila kitu pale kitakuwa kama cha Afrika. Ndio tutakuwepo na wazungu, lakini kila kitu kitakuwa cha Afrika. Naombeni mfike kwa haraka, na kila mtu aanze kununua hata pia tiketi kwa haraka, ili mtuonyeshe support yenu, mtuonyeshe kila kitu ambacho wao mnafurahia. Na wakaribisheni wote mfike kwa pamoja. Asanteni sana.